Kwanza huyu nani, Machaji amekuwa mbunge wa Nisera kweli, baadaye akahamia chama cha ACT Wazalendo cha Zitto Kabwe, na baadaye tulianza kumwona mtandaoni, nadhani alipokosa pia ubunge mwaka jana kupitia tiketi ya ACT, alionekana mtandaoni akishambulia vyama vya upinzani na akionekana kwamba anatetea Chama cha Mapinduzi. Hilo lilionekana. Kwa hiyo wengi wetu tulianza kujua kwamba huyu yuko safarini kutuaga. Kwa hiyo mimi nilivyosikia kwamba leo ametangaza kuhamia CCM sikushtuka, kwa sababu katika kipindi kirefu nimekuwa nikimsikia akitoa matamko mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, anaonekana kwamba anaunga mkono CCM. Hilo la kwanza. La pili, uamuzi huo peke yake lazima tuuheshimu kidemokrasia. Mtu anapoamua kuhama chama akahamia chama kingine ni haki yake ya kikatiba na kisheria kufanya hivyo. Ni kama tulivyoheshimu kujiuzuru kwa Profesa Lipumba mwaka jana, na tuliwaeleza Watanzania kwamba tunaheshimu kujiuzuru kwake. Kwa hiyo mwanasiasa anapofanya maamuzi binafsi, mnaheshimu maamuzi yake. Lakini jambo la tatu, sababu alizozitoa Machari katika huko kujiunga kwake sisi, mimi ndio zimenishangaza. Sasa Machari anasema kwamba anaona nchi imepata mwarobaini na kwamba Magufuli amekuja kufanya kila kitu ambacho yeye alikuwa nadhani kwamba kilikuwa kinahitajika kufanya katika nchi na rais. Sasa mimi najiuliza, hivi kweli Machari amejiridhisha kwamba yale anayofanya Magufuli ndio yale ambayo Watanzania walikuwa wanahitaji? Mathalani, Watanzania wana matatizo makubwa ya uchumi na wamezingirwa na umaskini. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji sana waweze kupata namna ya kuwatoa katika uchumi huo mbovu. Ukiangalia taarifa ya BOT, Bank of Tanzania, ambayo imetolewa wiki iliyopita, utaona namna ambavyo nchi inaanguka kiuchumi na tayari BOT imeshaonya. Sasa sielewi yeye huyu Machari anavyoenda huko CCM anaenda kuunga mkono kitu gani mathalan. Sielewi, anadai kwamba Magufuli anapambana na ufisadi, kwa hiyo yeye anajiunga CCM kwa sababu Magufuli anapambana na ufisadi. Mtu jiulize, pana watu wamefanya ufisadi mkubwa sana katika nchi hii, wakiwemo mpaka marais wastaafu, na mpaka leo wengine walifungua mpaka makampuni wakiwa Ikulu. Mbona tujaona Magufuli anapambana na hawa mafisadi? Sasa uelewi, Machari anamuunga mkono Magufuli kwa jambo lipi? Kama ni kwenye demokrasia, Magufuli ameshindwa kabisa. Kwa mfano, Magufuli aliahidi atatatua matatizo ya Zanzibar baada ya haki za Wazanzibari kunyimwa kwenye uchaguzi wa Oktoba 25. Lakini baadaye alivyoenda kuhutubia Pemba na Unguja, Magufuli huyo huyo akatoa kauli ambazo zinaonyesha kabisa analeta mgawanyiko mkubwa kwa taifa na halitakii taifa mema. Sasa uelewi, Machari anamuunga mkono kwa jambo lipi? Huku Tanzania bara kwenye shughuli za kisiasa zimesimamishwa kwa amri ya rais, kinyume na katiba na kinyume na sheria. Kwa hiyo kama pana watu wanavunja katiba na sheria, na sisi tumekuwa tukimweleza pamoja na Rais Magufuli. Sasa uelewe, Machari anafurahia kwenda kujiunga CCM kufanya jambo hili. Kwa hiyo pamoja na kuheshimu uamuzi wake, lakini sababu alizozitoa katika kuhamia kwake CCM zinatufanya sisi watu wengine tuweze kuhoji zaidi kama kweli hizo sababu zina mashiko yote. Ajenda moja kubwa kabisa ya upinzani ni kudai haki sawa kwa Watanzania wote. Hem, tujiulize leo, Magufuli amesababisha haki za Tanzania zimerudi? Haki, tunapoongelea haki tunaongelea haki za kisiasa. Haki za kisiasa zimerudi ama ndio zinapokonywa? Tunapoongelea haki tunaongelea haki za kiuchumi. Haki za kiuchumi zimerejea ama ndio zinazidi kupokonywa? Tunaongelea haki za kijamii. Je, wananchi wetu wa Zanzibar na Tanganyika wanapata huduma za afya? Wanapata elimu bora? Sasa ajenda za vyama vya upinzani ziko pale pale na hazijapata mtekelezaji, na Chama cha Mapinduzi hawawezi kutekeleza masuala haya. Sio tu yeye mwenyewe Magufuli, bali hata waliopita waliotoka Chama cha Mapinduzi wameshindwa kutekeleza masuala hayo. Sasa na nimejaribu kugusia hivi, Magufuli anasema kwamba Machari anasema kwamba Magufuli amepambana na anapambana na ufisadi, ilikuwa ajenda ya upinzani. Ndio nimekuuliza, mafisadi wapi? Hawa waliokuwa wamefungua makampuni Ikulu, mbona hatujasikia wamekamatwa? Hawa ambao juzi walikuwa wanamiliki makampuni waliondoka Ikulu wao na watoto wao, mbona hatujaona wanakamatwa? Sasa ufisadi upi ambao Magufuli anapambana nao katika nchi? Kwanza, kwa maoni yangu, nadhani kwamba yani kwa hali kilizokuwa, nilikuwa nadhani kwamba labda Moses, pamoja na kwamba ni kijana, lakini nilikuwa naona huenda wakati wake kisiasa umekuwa ukimalizika, na kwa hiyo anatafuta mahali pa kustafia, kwa maana ya kustaafu, kwa sababu kimsingi unapotoka opposition ukaenda kujiunga CCM lazima uwe na kitu unachoenda kukiongeza hapo CCM. Kama hakipo, maana yake utakuwa unapoteza muda. Kwa hiyo mimi kimsingi mpaka sasa sioni Machari ataenda
ku add value ipi atakapokuwa pale Chama cha Mapinduzi. Sana sana wataanza kumuita lile jina lao kwamba ni ng'ombe aliye katika mikia, atakuwa na alama. Kwa hiyo sioni anachoenda kuongeza. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wanasiasa, lazima wasimamie Frisco, wawe na msimamo katika vyama ambavyo wanavisimamia, wawe na shughuli za kufanya ili wasitegemee siasa kuendesha maisha. Kwa hiyo inapotokea pakawa na mitanzuko na maanguko katika siasa, yasiwasumbue na kuelimisha wabaki katika misimamo yao ya masuala ambayo wanayaamini. Na mtu ambaye anaamini katika masuala, moja kati ya mambo ambayo hawezi kuyafanya sana ni mambo ya kubadilisha vyama. Na kama Machari anamuunga mkono Magufuli, angeweza tu kutangaza mimi namuunga mkono Magufuli. Lakini unaposema kwamba sasa unaenda katika CCM, maanake ni kwamba anapiga hesabu zake za kisiasa ambazo huenda zitamweka katika kundi ambalo haamini katika yale ambayo wanafanya. Nadhani Machari anaweza kuamini katika Magufuli, lakini sio kweli kwamba ataweza kuamini katika CCM. Na hata CCM wenyewe wanaweza kupenda Machari amuunge mkono Magufuli, lakini sidhani kama watapenda kuona na yeye ni mwanachama wao, unless otherwise akiamua kufuata kabisa mambo ambayo wanataka wao yafanye, kuturusha bunge, kufanyaje vitu vya namna hiyo.